Sasa. Poa. Wow. Mimi naitwa Jack. Unaitwa Jack. Huyu anaitwa Bobby. Ah. Nikuulize. Ah. Tunaenda hapa kwa kuna Godongonyo. Ha? Kuna boya mwingine hapa. Ha. Babake ni mgonjwa. Ha. Tunaenda kwao. Anaitwa Godongonyo. Okay. Lakini tumepotea. Tunaona manjia ziko hapa 4. Sasa tujue tupitie gani? Amjui mpitie wapi? Eh. Oh. Na nini nakusumbua Bobby? Ulikuwa unakojoa? Ulikuwa unakojoa? Eh bwana. Oh sawa. So huko huko penye mnataka kuenda? Iko na hii njia. Ziko nne sasa huko. Gani? Tunaenda hivi alafu hivi. Ziko mingi baba. Eh, ukienda tu hivi alafu. Straight left turn. Straight left turn. Na juu ya nyumba ni blue ama green? Blue green. Eh. Ah. Umetupataza na boss. Na boss. Hapo kuna kadem kingine kazuri hivi. Dem? Dem kazuri hivi. Siko sure. Ah ah boss niambie. Siko sure. Ah boss niambie. Ah. Ah buda. Eh. Mambo. Wacha tu. Nilikuwa naenda hapa kwa chief. Kwa chief? Eh. Chief gani? Mekatilili. Eh, yo chief wa kitambo huyo. Oh. Mama chief kwa inangi. Ah ah, ni chief tu. Chief eh. Arab. Arab. Eh. Ni hapo kenda hivi chini alafu unapiga kona unaenda tena sasa hapo najua hapo vizuri unajua hapo sasa ile ndugu yake mwenye aliama nasikia aliama kutoka hapo ule alienda Uganda but bado ni same direction unaenda tu unapiga left turn ni sawa left turn ulisema ulisema na left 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 Hey, I'm Koji Kai. Sasa. Paula. Huh? Paula. Hey. Na. Uliza. Hey. Kwa. Inspector. Inspector. Yeah. Oh, kwake. Mm. Unaenda south. West. East. Southeast, north, north pole, south pole, alafu unapiga kona, unaenda east, alafu unafika kwa nyumba ya blue, nyumba ya blue. Sa. Nitajua aje. Nyumba ya blue. Eh. Northeast, southwest, north pole, nyumba ya blue, unafika hapo, hapo kwa nyumba. No. Na uko shua yako si nimeambiwa huko nyuma alitoka huko nyuma hayuko sasai utampata enda north south east west north pole nyumba ya blue ndani ukwe Hi. Oh, bye. Bye. Bye.